tumekuja hapa kuwasalamia. Tuko hapa na viongozi mbalimbali, ndawaambia majina yao. Sawa sawa. Tuko na mheshimiwa Orango MCA wa Siwaro Cherenani. Vile vile tuko na mheshimiwa Karo. Tuko na mheshimiwa Kaburu. Tuko na Dr. Susan anatafuta women rep. Tuko na mheshimiwa Kiminini anatafuta kiti ya Cherenani. Na mimi mwenyewe niko hapa Chris Wamalwa natafuta kiti ya governor. Sisi tumetoka kanisani na tumesema tuwasalamie. Sisi watu wa Transnzoia tuko hapa kama Kenya moja. Tuko na kabila zote hapa Cherenani. Mimi naomba tuishi kwa amani, umoja na upendo. Lakini nataka kusema hivi. Mtu yeyote akikuja kuuza sera zake, wacha auze, msikize. Tunataka kukondemn wale watu walipiga watu wengine kule Kisumu kondena, mahali walipiga deputy president, we want to condemn that. Kulingana na katiba, article 39 of the constitution inasema kila mtu ana haki to move everywhere in Kenya. Sasa kama kiongozi umpendi, usimtupie mawe. Na nyinyi vijana, msikubali mtu yeyote awatumie nyinyi. Mtu anaongea mambo yake, mnamsikiza. Sawa sawa. Wakati ya kura ikifika, nyinyi ndio mtaamua. Sisi hatutakubali hapa Transnzoia. Watu wakikuja mnawakaribisha. Kwa sababu Transnzoia ni mahali ya amani. Sina maana hiyo. Vijana wewe, kwa mama wewe, mimi nimetaka niwasalamie. Nimeona askari wetu hapa vile vile, salamia hawa ndio wanunulia soda yao. Makofi kwa hao. Mimi vile nimekuja hapa, nilipita hapa na sikuwa na wakati wa kuwasalamia kwa naenda kanisa. Nataka niwasalamie. Mimi ndio Chris Wamalwa, nimekuwa mbunge wa Kiminini, sasa tamu yangu ni ya pili ndio nafanya namna hii. Panapo majani yake Mwenyezi Mungu, naomba tu nikuwa gavana wa Transnzoia. Mimi nikuwa gavana wani. Halo. Hii testing mic inaonekana je? Sauti imetokea? Kile nataka kusema wananchi, mimi nataka tushirikiane Transnzoia kuinuka mstari wa mbele kwa upande wa maendeleo. Sawa sawa. Niko na competence wangu. Wakikuja mwasikize. Lakini mwishowe muangalie kijana chipukizi, kijana mchapa kazi na ni huyu Chris Wamalwa. Sasa tunataka hivi. Hawa viongozi wenye wako, nataka waongee wasalimie, msikie sauti yao. Sawa sawa. Hello. Hii mic iko na shida lakini msimnanisikia. Wamama mupo? Vijana. Oh, my God.